tu hapa. Odi. Odi van tu hapa. Odi. Odi van tu hapa. Odi. Mimi nimeenda. Nishule lengine. Bantu bazambi, shalalapa munabuya, from Kililavope kupita muzitwe mpaka mulusaka. Numba vishi ifi urenande? Sini mwa forena ini? Nishi ya ringa kuchunje wa forena. Ni wana sisi ziwe na tumepi ni mforena u. Kwa mishesho mudengi lafe mtu wa jajano kujajaba pene wananda ati ni forena ka? Bani kurulu kireku, nezina na munga ni mforena. Numba nishi urefoye? O inezina yanga ndine wanapsa. Shaku faira faira, the concrete board de basanko wa masuti. Tajiri. Kamulinso, aka for the one in the eye. Ndine mfana wa Aaron Bwanga, his excellence. Ndia ndecha kwefia census. Mwaisi ba census. Eh, mungu kwa niwa penda wani. Eh, eh. So nifuna ni kupende ni kwa naimu, nisipeko cha betu madeteo, kubilo, kutuwa tupari, mwaini? Ok. Eh. Anu mwanda ni zini? Benson mwewa. Eh? Benson mwewa. Ni mwabemba imi? Numburu mwende mtundunchi, maisha. Wanaona mizira batate wani. Kulipe mwemba mena onika sisi, so dasa na uza ni mwafore na mwukani. Mwaisha. Ah. Umapano. Eh? Umapano. Ah. Mwaisha ni mwiku usana mwukani mwe. Uwewe na wakutumine, beka wera popani. Ah. Mwaisha mwaka mwana kipe mwinda ino. Oh. Ah. Yesa msokole ameno kwa kwino. Oh. Mwaka mwana kipe mwinda ino. Mwaisha nama setting, kanshu ishira chuduwa census, kanshu ishira mkuri yobwaji. Chapari uwaripano. Wena afishupa kutikorona virus, tamu yu mfwa.